Naivas, what? I'm what? Thank you.
kuna mrembo fulani. Mbali? Ya naenda kwa mjani. Kuna kashabiki. Sita nipeleke hapo tu. Ima jedo weka tukwa mlamo hakuna mtu. Only a palace about was a monoma. You would go there. Mamma released about was a monoma. Tintaka, I'm going to go to the hospital.